mnakuwa mmenzoeana hii nduru bana. Eh, pigi tena. Eh, itabidi mwanze kunilipa. You wanna meet the king and the queen. DJ Reen Nesh 254. DJ Ricky. Eh, katiambe. Washa kindukulu, kukulu. Kikiwashe, kikichatisha. Baby cheza na dudu. Lazma kashike. Kiboko, yani kiboko. DJ Reen Nesh 254. The beat queen is stress. Aka katoto si ni fire, katoto si kabaya, kameiva ile mbaya haya. Pigwa mboko, pigwa mboko. Nyoka ya shaba. Nyoka nyoka. DJ Ricky. Jinga kubwa kama duri ya vera. Mana big DJ, Ox, Megan and Ari. Pin Empire Entertainment. Stubborn. DJ Reen Nesh 254. The beat queen is stressed. This is DJ Ricky. Hey,